Uhali gani? Karibu sana katika hii hapa YouTube channel ya Chuo cha Mapenzi, channel ambayo tunakuwa tunajadili mambo kadha wa kadha kuhusu mapenzi, kuhusu mahusiano pamoja na ndoa. Jina langu naitwa Private Kungwi. Twende sambamba mpaka pale nitakapokuwa nime sign out. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe hapa YouTube channel, fanya usubscribe ili basi usipitwe na mambo mengi mazuri, mambo mengi matamu kuhusu mapenzi, mahusiano pamoja na ndoa. Karibu mno. Mada mezani siku ya leo, nazungumzia makosa wanayofanya wapenzi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Makosa wanayofanya wapenzi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Unajua, inapofikia ile hatua ile ya kufanya tendo la ndoa, kuna yani, ikishafika tu ile hatua ya kufanya tendo la ndoa, basi moja kwa moja kuna ile hali ambayo inaitwa hali ya kurelax, hali ambayo inakuwa hauhitaji mtu kukwaza wala hauhitaji kufanya ndivyo sivyo. Maana ukishafanya ndivyo sivyo tu, basi mwisho wa siku mambo yako kidogo yanakuwa hayako sawa. Tumeelewana? Ndio maana niko hapa katika hii hapa YouTube channel ya Chuo cha Mapenzi, ili basi niweze kukujuza, uweze kujua makosa wanaoyafanya wapenzi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kuna makosa mengi sana ambayo wapenzi wengi wanakuwa wanayafanya wakati wa kufanya ile tendo. Haya makosa unakuta inakuwa too much sana. Yaani unakuta anafanya alafu mwisho wa siku inakuwa sio sahihi. Wengi sana unakuta unafanya makosa haya ambayo inakuwa sivyo, unajikuta unaidhurumu nafsi yako. Nikiwa namaanisha kwamba unakuta kuna watu wengine wanafanya, lakini mmoja wapo katika nyie wapenzi wawili unakuta hajajiandaa. Unaona? Yaani unakuta unamkurupusha. Mwisho siku mnakuwa hamlitendei haki hata tendo lenyewe kwa ujumla. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta ukishafanya hilo tendo, kile kipindi ambacho umetaka kufanya, unatakiwa wote wawili mwe mmeshajiandaa. Watu wengi wanakurupuka hapa, iwe ni mwanamke au mwanaume. Unakuta mwanamke anamparamia tu mwanaume wafanye, wakati anamparamia mwanaume wafanye, wakati huyo mwanaume huenda ataja haujamwandaa, kwa sababu wanawake upendo tu kuandaliwa wao. Wanawake asilimia kubwa upendo wao ndio waandaliwe. Kwa hivyo basi, inapofikia hii hatua unakuta moja kwa moja mtu anaenda wawili pale kufanya, uta mwanamke tu keshataka, basi moja kwa moja unakuta anaanza sasa kumrukia mwanaume wafanye pasipo kuangalia, je, mwenzangu yuko tayari? Yaani tayari, lakini yeye iko hivyo. Na pia kuna baadhi pia ya wanaume unakuta anamparamia mwanamke kisha ataka uko tayari, anaishia kumchubua. Unashangaa hata mwanamke anakuwa furahi lile tendo, hata kama alikuwa vipi, unakuta halifurahi tena lile tendo. Unaona kazi gani? Yani unakuta wakati mwingine anakuwa anachukia hata kufanya mapenzi nawe mwanaume, maana inakuwa ni kumuumiza, ni kumchubua tu. Yani anakuwa hafurahi ile tendo, wakati tendo hilo ni la furaha, mnafurahia wote wawili, mnakuwa mna enjoy wote wawili ile tendo. Sasa unakuta moja kwa moja anakuwa enjoy, anakuwa halifurahi. Sawa, kitu ambacho kinakuwa sio sawa, la kinakuwa sio kizuri, kwa sababu katika tendo natakiwa wote muweze kuenjoy, wote kwa pamoja muweze kuenjoy.
ndivyo ilivyo. Mnatakiwa toka pamoja muweze kuenjoy. Kitu kingine, makosa mengine ni kwamba unakuta wengi hudhania tendo la ndoa ndio linasolve ugomvi. Unaweza kukuta wana ugomvi, wamepigana, mwisho siku wanafanya. Kwa jinsi mnavyokuwa mnafanya kisaikolojia na kuwa inawaathiri. Naomba uchukue hiyo kama ulikuwa ufahamu. Mnajikuta hata ile afya yenu ya saikolojia na afya, kwa sababu mwisho wa siku mnakuwa mnapelekea lile tendo labda ndio sehemu ya kuwasuluhisha nyie, kiasi kwamba hata mkiwa mna mudu wakati mwingine mnakuta hamfurahi, lakini mkigombana inakuwa kama vile kule tendo mnakuwa tayari mshaliweka kichwani kwamba ni tendo la kugombana ili ndio linalosolve. Kwa wakati mwingine unakuwa unatamani mgombane ili basi muweze kufanya kitu ambacho hapo tayari akili ya mmoja mpenzi wenu inajiseti hivyo, inajituni hivyo. Yes, kwamba mwingine anaweza kaanzisha ugomvi makusudi, labda kakando hivyo kavumilia mpenzi wake ampi penzi. Sasa anajikuta anaanzisha ugomvi makusudi ili mwisho wa siku afanye mapenzi. Kutokana nadhani mnafahamu kuna kesi nyingi sana watu wanaenda kushtakiana kunyimana unyumba na vitu vingine kama hivyo. Kwa unakuta wengi wanakuwa wanafanya hivyo. Kwa paka ugomvi utokee, kesi ziamuliwe, ndio unakuta wanafanya. Sasa hapo tayari katika swala zima la saikolojia inakuwa haijakaa vizuri. Kitu kingine unakuta hata mjakazana, lakini unakuta mmoja kati ya wapenzi unakuta na stress, anakuwa na msongo wa mawazo, ana depression. Lakini mtu anakimbilia tu kujali hisia zake. Hajui hata jinsi gani kumfanyia counseling mpenzi wake. Nikiwa na maana kwamba ukimuona mpenzi wako yuko na stress, yuko na nini, jaribu kwanza kumtatua hizo stress zake kabla hata hujaamua kufanya naye mapenzi. Muweke sawa, msikilize, mdadisi ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Uweze kujua ni kitu gani ambacho kinamkwaza. Uweze kujua anasumbukia kitu gani hasa. Ukishajua hayo, basi moja kwa moja utaweza kuishi vizuri. Yaani ukishajua tu yote hayo, basi moja kwa moja utakuwa unajua jinsi gani ya kufanya, kwa sababu unapokuwa kabisa unaona huyu mpenzi wangu anapitia labda na stress fulani. Usikute hata kazini wamemkwaza, usikute hata kwenye biashara yake kuna watu wamemkwaza, usikute kuna jambo limetokea limemkwaza. Sasa huyo mtu anahitaji kukaa sawa kabla hata kuingia mapenzi. Unaweza ukaona hamu unamhitaji siku hiyo, lakini yeye mpenzi wako kaja na stress, yani haeleweki. Kuanza kwanza kuzitatua zile stress. Usikimbilie mapenzi, maana mwisho wa siku atajikuta anafanya, lakini anafanya kwa kulazimisha. Na mwisho wa siku itapelekea mpaka akuchukie wewe, kwa sababu anaona yani huyo anataka tu hata aniulize mtu aina gani wewe. Anijali, anataka tu kunakuta anafanya tu kuulizisha mwisho wa siku. Anakuwa hakupendi. Yani itasababisha ita asikupendi. Hapo sasa ndo utaanza kulalamika. Hapo sasa ndo utaanza kulia. Na kuwaza hapa inakuwaje. Ndo hivyo. Tumeelewana. Kwa inatakiwa iwe hivyo. Sio tunaelewana vizuri. Kwa hiyo basi, ikitokea kwa vyovyote vile, mpenzi wako amekuja na stress, mpenzi wako amekuja na mawazo, jitahidi kanae chini, mbadilishe. Na mwisho wa siku kisha mbadilisha, basi yeye mwenyewe aweze hata anapoamua kuja kufanya sex, basi moja kwa moja anakuwa anakuja akiwa na mood nzuri kuliko ile anakuwa anakuja mara kanini nywele kapaka rangi nywele maka suka rasta maka fanye kocha kufanya. Yani anakuwa na mambo mengi, kafanya hivi, kafanya vile, yani anakuwa amekuja na mambo kama yote. Sasa kisha kuja na hayo mambo kama yote, unatakiwa wewe mwenyewe kwanza unam cool down, unamrekebisha. Otherwise unaweza ukajikuta unaingia katika jambo ambalo ndivyo sivyo. Wakati mwingine za kana ukwaza, kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, muonekano wake anakuja amefanya hivi, kafanya hivi, anakukwaza mwenyewe au kakwaza alikotoka. Umeelewa? Kwa yote akiwa yanatokea, mwisho wa siku wewe kama wewe unatakiwa uwe wa kwanza kujua ufanye nini ili basi uweze kumsaidia mpenzi wako. Sawa?
kwa usikurupukie tendo. Tendo linahitajika alifanye utulivu, ili hata kama mnalifanya basi wote mwe katika saikolojia safi. Sina la ziada, zingatia nilokuambia, halafu tachia hapo komenti yako. Jina langu ni Private Kungwi, nikutakia muda na wakati mwema. Bye bye.